lazima watoto hawa tukiwazaa kwanza, neno la kwanza ni kitabullah. Na ni rahisi kwao. Al-hifdhu fi sighar kanakshi fi al-hajar. Uhifadhisha katika utoto ni sawasawa na kuandika katika jiwe, ukatia nakshi kwenye jiwe. Haitoki. Nguvu ya hawa watoto kuhifadhi wakiwa na umri huu tofauti na mtu kama mimi. Mimi siwezi tena kuhifadhi sasa hivi. Haya unayoyasikia ninayosema nimehifadhi nikiwa mdogo. Sasa hivi ukinipa haya haya siyawezi tena. Maanake inafika wakati hata mimi jina langu najisahau. Naitwa nani? Naanza kupiga hapa. Mimi naitwa Omari. Kumbe mimi jina langu alipo. Tuwahifadhishe watoto. Tukiwahifadhisha kama nilivyoanza maneno yangu, ndiyo tunatengeneza jamii mpya. Sasa hivi ulimwengu umegubikwa na mmomonyoko wa maadili. Na bahati mbaya tu wanaomomonyoa maadili hayo ni watoto wetu wa Kiislamu. Juzi wamekamatwa Panyarodi pahala, nimeisoma ile listi ya wale Panyarodi wote Waislamu. Muhammad Bakari, Suleiman Uthmani, Ibrahim Kasim, Daudi Tipitipi, sijui nani Kilamba, majina hayo, majina yetu sisi. Lakini yale akina Fausta, John Charles, Michael, siyaoni. Kwa nini? Wenzetu wanazo zile Sunday school. Wanazo. Tangu mtoto mdogo kama huyu, anamjua Mungu wake wa huko, anamjua mtume wake wa huko. Sisi tumekuwa waovyo kabisa. Hapo niseme neno hilo ni sawa. Tunawachukua watoto wetu baada ya kuwa nao sisi na tuna uwezo, walimu hawa wana uwezo. Tunaona tu tulichokuwa nacho sisi hakina maana, tunawapelekea wale. Yaani tunakwenda katika ile neno alosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utiya al-Qur'an faraa anna ahadan utiya minad dunya afdala mimma utiya bi faqali saghara kabiran wa kabbara saghiran. Hadithu sahih. Sizo tunayojua kwamba mtu aliyopewa Qur'ani kisha akaona mwenzangu kapewa kitu kikubwa kuliko mimi. Sisi tumepewa Qur'ani kisha tukaona wale wenzetu wamepewa kikubwa kuliko sisi, Mtume anasema mtu mwenye desturi hiyo amekifanya kidogo kikubwa na akakifanya kikubwa kidogo. Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Amen. Nimalize.